chapali avocado siko wapi? Yaani nini uko tumbaya na mademu shule? Cheki bro. Nimeachapali avocado siko wapi? Ndio kwa shida wasichana, for real. This jury anamka asubuhi. Mimi naamka asubuhi. Naenda kitchen, hakuna avocado. Ana claim nimekula. What's wrong with ladies? Na mtu mwenye tuko naye kwa nyumba ni nani? Mmoja. Ah, look at my mouth, maze. Sijabishi avocado. Yeye ndo amekula hiyo avocado. Kati mimi nimekula nini mimi? Mimi na kama mtu amekula avocado, maze. Like si mtu uliza hiyo avocado. Look at me, man. I don't. Sikulagi avocado. Huu mtu ni mtu anapenda avocado. Excuse me, to begin with. Ukikula avocado, yes, nimekula avocado, which yes, avocado ni chakula kwa ni dishi. Kwa nalikuwa nataka kudishi solo. You know, to be honest, kuna wasichana mkiko na mki yangu to breakfast in bed. Sindu aniletea kwa kitanda, jaye. Yeah. Me the only thing that nimekula last night kwa hiki aja. Mimi, ni spendi wanaume wana kanga hivi. Wako tu. Nikikula avocado, imetosha niachwe. Mi niachwe juu avocado. So, msimwambie lakini. This is avocado, this is story avocado. I kinda niliona, nilipata mtu mwingine hapa. Ni mrefu, kuna tundevu, wewe. So wadau, mimi ndio ule jamaa mwenye tunatumiwanga vibaya kwa hii ploti, kupeleka maji, nini, mademu wanatumianga vibaya. The nice dudes, you know? So mimi kutokea hivi, ude mananisho, ni aje bebu. Nimesema bebu. Ni aje bebu, suka mivi kiasi, tufanye kitu wantu. Mimi ule nani? Bio, wingi ya uko, ni avocado. Wewe unaweza tokea avocado buda. Hai! Nayo kudimbuka mbio mbio. Alafu najua ni aje nasikia manuru. Kumbe ni mimi nilikuwa seta. Hai! Itakuwa mbaya.